Guys, munaona. Yes, hello guys, what's up good people, is your boy here, Rega Mwenye Manze, kama dawa, tunasibagani shukran kabla na baada ya kumaliza. As you can see, guys, niko kwa street, actually niko kwa street, na along the street, guys, nime meet with one of the most beautiful girl in Eastern Central Africa hapa pia, na kaliambia ya kwamba, alinikola, actually alinikola jana, kaliambia ya kwamba, Rega just want to meet you. So, nika avail myself, hapa hivi, tujue mambo inakuwa vipi, without wasting a lot of time or without talking too much, acha tusikie yale ya iliomo, sindo? Yes, great my people. Hello guys, naitwa Rose. Unaitwa Rose. So Rose, kuna kitu ulikuwa unanijaribu kuniambia, si ndio? And that's the reason why nimekuja hapa hivi, nimeacha kila kitu nilikuwa nafanya. At least I create for you time tujue inakuwa vipi. So nimekuja, niambie ni nini hiyo jambo lipi hilo linakusumbua? Yes, sorry, agami nilikupigia juu bwanangu of late for like 1 month amekuwa akikuja tu hapa kwa forest. Nimekuwa tu niki anakujanga tu hapo kwa forest. Nimekuwa tu nikichunguza. Lakini sijui nini anaendanga kufanya huko kwa forest. Na shuku kuna labda anaendanga na madem huko. Ndani ya forest. Na mzee huwezi sema ya kwamba anaendanga na madems na bado hujafuatilia ama hujajua ni nini anakuanga anafanya. Umewahi mshuku ya kwamba maybe anaenda na dem ama ana cheat or something of sort? Yeah. Ni kama juu hata simu yake atakangi niguze alafu anaendanga tu, unajua ni si mara ya kwanza nikikwambia hivyo nimechunguza ndo hadi niamue kukupigia. Nimechunguza sana. Ni kitu umechunguza for long? Nimechunguza for like a whole month. Yeah. Ukichunguza tu? Nikichunguza tu, sifanye kitu, simuoneshi anything wrong. Mimi tu nafuatilia slowly. Anatokanga tu kila siku. Na maybe kama unasema ya kwamba unachunguzanga tu, mean kuna maybe msichana mwenye pale unashuku ya kwamba na cheat na bwanako. Kuna msichana yote ambaye una cheat unashuku ama iko kwa mind yako ya kwamba huyo msichana anaweza kuwa na cheat na bwanako? Nashuku wasichana wengi, lakini sana sana kuna huyu mmoja. Ama ni hawa? Hapana, sidhani kani hawa. Si hawa. Wewe uko sure? Si hawa. Sijui, maybe ni hawa lakini sijui. So kuna mmoja mwenye ninashuku sana ni kazini yangu mwenye nilimto ushago mwenye alimaliza form 4. Sana, so kuna kazini wako mwenye alimaliza form 4 mwenye sasa maybe unashuku maybe ndio anaendanga na bwanako sana sana. Yeah, huyo ndo namshuku sana. Na huyo bwanako umewahi muuliza anything ama anything of sort? Nilijaribu kumuuliza siku moja. Akaanza kuleta manoma, nikaachana naye. Sasa huku au kuendeleza hata kumuuliza? Sikuendeleza juu sikuwa nataka mambo mingi. Nilikuwa tu nataka nichunguze nikuwe na evidence juu. At that time sikuwa na evidence. Na sasa hii unashukua kwa wapi? Right vile tunaongea sasa hii. Sasa hii najua wako huko ndani juu. Ametoka tu kwa nyumba sasa, na kila siku akitoka kwa nyumba akiniambia ameenda kuchila ama kucheza sijui nini na maboys wenzake. Anakujanga huku. So ametoka tu saa hii akaniambia ati ameenda kucheza sijui nini na maboys. Nikajua obvious mali anaendanga kucheza na maboys ni huku kwa forest. Place anaendanga kuchill na big men ni kwa forest. Huku ndio anakujanga. Hakuna place nyingine. Na huko kwa forest wewe umewahi ona ama umewahi enda ama umewahi trace until place unaonanga mali anaingia? Siku moja nilikuja. Nimekuja sana nikichunguza hata naulizanga. Umeona hiyo side nyingine kuna boys wanacheza futa huko. Vijana tu wadogo. Na hata wao ukiende uulize saa hii watakuambia wanakujanga hapa kila siku. Kila siku. To me ni your forest guys, ni kama hiyo forest imejulikana ni kama the home of romance ama like watu wanaendanga tu huko kuchini na madai mama.
Sijui lakini yeye anakujanga huko watu wengine sijui. Okay. But yeye anajua anakujanga. So without wasting a lot of time, si unaweza tupeleka hapo kwa forest and then tujue vile mambo inakuwa. Lakini tukienda pale maybe tuwaone, tutakuwa tume keep distance kwanza tu, na usi overreact. Najua inaweza kukuit, maybe tuende pale tuwapate na unaweza kuwa uko overreacted. Sio? So tukienda pale mimi naomba tu kitu moja, usi overreact. Sawa? Usi overreact na tutao najua vile ninadeal hizi vitu. Tutawapatia time kwanza, tujue wanaendelea aje, shughuli yao ni gani, and then ndio tutaenda pale tujue mambo inakuwa vipi. Sawa? Yeah. So guys, stay tuned with us, manze. This is the only best channel which is giving you the most interesting piece of mbea. Acha tufike huko place anasema, and then tujue mambo inakuwa vipi. Without wasting a lot of time guys, just ensure that you combo me like, you subscribe, you share, and you do everything, manze. This is just Manrega and this is the start of a new beginning, manze. So let us go to join mambo inakuwa vipi. Cameraman, kata tufike pale kwa sababu ni a distant kidogo. Tufike pale and then tujue mambo inakuwa vipi. Till we meet again guys, just tune in a bit. Ulisema ni side. Hapa nimejiuliza ni hapa. So guys, guys just be with us. Tumesema tunafanya investigations zetu pole pole. So huyu alinicall actually na mmejua kila kitu yenye imefanyika hapo. So tumekuja hapa pole pole. Umesema tu ni hibush, si ndio? Kundo wanakujanga kila siku kila siku. Ni hapa tu. Ni hapa tu. Shua wako huku ndani saa hii. Niko shua kabisa shua. Uko shua saa hii wako hapa ndani. Kwa hapa wewe tuende tawapata. So guys, guys just keep tune with us, be with us, lakini usifanye kitu awkward kwanza, sawa? Just assume ni kama hakuna kitu inafanyika. Just assume. Cameraman, kwa ready, kwa standby, kwa standby, and then usireact in the first place, sawa? Usireact. Cameraman, kuja pole pole. Jeni hapa. Wewe. Msikimbie Azizi, msikimbie. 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 Mlikuwa mnafanya nini? Hakuna. Bro. Wacha tu vile ulikuwa. Tulikuwa tumetulia. Vile tu mlikuwa. Tunakuja kucheza. Tulia. Kucheza hizo mavitu zako zenyu unasema. Tulia. Hapa ndo unakuja kucheza hizo mavitu zako zenyu unasema. Wewe. Acha hizo tulia. Gai. Tulia. Mili. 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 Mili.
Let us just watch the drama. Acha amekuja kucheza na maboys wake sijui nini. Hata hapa mbona unashika maboys, maboys, maboys. Tumetulia. Nini bana wewe? Mbona unashika moto? Na hizi mara unajua riaga hizi mara ya kwanza. Nimechunguza hii kitu, nimejua kabisa. Hata nikikuja hapa nilikwambia niko shwa na kujanga hii play. Wewe songa. Tulia. Mbona umeleta watu? Dai. Mili. Mili. I'm going to go to the house. Rose, okay, ni sawa. Umejua hapa hivi, mimi si jinta. Okay. Tulia. Mlikuwa mnafanya nini hapa kwa bush? Jamani. No, people, kwani watu hawezi kwa, like you just have your privacy, ukuje mtulie. Okay, ni sawa. Ni bwana. Okay. Sawa, ni bwana wako sikatai. Lakini as much as anaweza kuwa bwana wako, kwani we can't just tembea around, we can't walk around. Hizo vitu mkuu mnafanya hapa hivi ni kutembea. Hakuna kitu. Unapenda nani kati ya huyu na huyu basi? Ati napenda nani? Hey. Unaniulizaje napenda nani? Si ndio kuna kuna Wewe umenipata wapi? Okay. Wewe umenipata wapi? Mimi si nimekupata hapa, si nyumba yako bro. Cameraman hebu mulikadi hadi ni kama kuna kitu hapa. Bro, kwa bush manze mlikuwa mnataka kukulana kwa bush. Bush, Rose, bro. Kwa bush manze, akwenda kuna keja bro. Unge afford ata 5, so at least uende hata kwa nyumba at least poa. Acha hizo. Si huu ni kazini wa huyu, ama ni nini? Ni kazini yake nilikuwa, ndio ilikuwa tukuje home hadi. Sasa si yako kejani, alafu sasa tunaenda kejani kudu. Manze. Ati yako kejani, alafu mna... Guy! Nikulize. Acha ni kukula moto. Ona mnadai kutuua nini? Hakuna mtu anadai kukuua. Basi tupatie ni space. Anaitwa nani? Time kama mnakuja hapa, amkujua ya kwamba kuna mwimba huko. Anaitwa nani? Ben. Anaitwa nani? Anaitwa Ben. Uko na watoto na yeye? Mtoto nimemwacha hata sijui kasa ya analia kwa nyumba. Mtoto wa 6 months. Bro, kuna mtoto wa 6 months alafu una sijui DJ Afra anasemanga aje kuguda mtu oluru hapa hivi ndani. Alikuwa amekuja kuona mtoto, alikuwa amekuja kuona mtoto. Hapa ndo kuna mtoto hapa kwa forest. Okay, tulikuwa tunakuja kwa nyumba. Mlikuwa mnakuja kwa nyumba? Tulikuwa tunakuja kwa nyumba. And then what happened? Basi within kama mlikuwa mnakuja kwa nyumba. Kwa sababu huyu amesema ya kwamba hapa amefanya investigation akasema akapata ya kwamba hapa imekuwa ni sasa ni kama turning point yenu. Kwani amekuwa kitufuatilia? Ndio huyu muulize. Sikia vile anaongea. Usikii manzee tulikuwa tunaenda hivyo home. Alafu Chameleon ikaingia kwa shati yangu. Chameleon iliingia kwa shati yangu. Sikia, nikatoa shati. Wewe nini unaangalia kutoka hapo? Tulia. Kupigana italeta maana hapa hivi. Imagine. Okay, Chameleon iliingia wapi bro? Ilikuwa imeshika kwa shati yangu. Sikia. Tulikuwa na yeye tunakuja huko. Sasa Chameleon, tutatolea Chameleon mbele ya watu.
okay, mkaamua kumtolea Chameleone hapa ndani ya bush. Mama hapa for almost 30 minutes. Ukiangalia vitu mlikuwa mnafanya. Hapana, imagine iliingia ikachange hadi color, ikafanana na shirt yangu. Iliingia ikatoka. Sasa una nishatoa, nishatoa. Ah, nishatoa. Wewe uwezi amini Chameleone. Uwezi amini Chameleone. Uwezi amini Chameleone. Unajua nimeacha mtoto wapi wewe? Hebu tunakuja kuona mtoto. Tunakuja kuona mtoto. Mtoto analia mali hapo, hebu niache. Lakini sasa tarudi. Analia nini? Si utulie manze. Hata wewe kitu unafanya hapa unaona ni kitu ya maana. Chani hakuna kwanza udem kwake si njia ndio useme wamepita njia. Na hii njia in the first place. Hata anatoka hii side mimi nashangaa wanafikaje huko. Na ni wewe ndio ulimleta. Na si mara ya kwanza anakujanga huko. Si mimi ndio nilimtoa acha. Nilileta huko. Umenisaidia alafu umenisaidia. Amemaliza. Okay. Umejenye mama udem alikuwa analia akiniambia nimsaidie. Hebu niache wewe. Na bro sasa wewe uta ulinileta alafu ulinisaidia. Watu ungekuwa najiuliza mbona ni manzi yangu, ni manzi yangu. Wote. Mbona uko na bwana wako kizani? Huyu ni baby mama, huyu ni manzi yangu. Cousins bro, ina shida. Basi mbona kodi mnataka kumchapa basi? Hapana, huyu ni manzi yangu, amwezi mchapa mimi. Ni manzi yako. Hatuwezi mimi hata sijakuja hapa kumchapa. Ni manzi yangu, hata sijui mbona mnataka kunichapa. Wewe usijaribu kuniacha kama vitu zako za ujinga wewe. Hadi yeye ni manzi yangu. Uko na mtoto wa wewe wa 6 months bro. Na hapana. Ulikosa keja bro. Na ni nini amemfanya? Na wewe vile na watu. Yaani hata una aibu. Hata una aibu. Nili hata una aibu. Kwani tumefanya nini kwa bush? Kwa bush. Ni nini kwa bush? Guys, kutoa Chameleone kwa bush. Kutoka Chameleone kwa bush. Imechange hadi color imekuwa inafanana na shati yangu. Hizi imechange zinaitwa Chameleone. Chameleone. Chameleone iliingia. So alikuwa anakutolea. Chameleone. Hapana, si hivyo vile mnasema. Chameleone mnyama. Chameleone mnyama ule anageuka marangi ndo. Iliingia wapi? Unajisikia. Guys, umejua watu wa nyumbani wakipigana. Check bro, hii ni aibu. Na mimi umejua hii kitu hata hii ni aibu bro. Hii ni aibu on your side bro. Ini nini? Ini nini shwali? Ati naenda kucheza na maboys sijui manini. Ningine umsichana nini umsichana anamfanyia huko kenye inamfanya atoke huko penye yako akuje huko. Na wewe hauna chali. Let us speak. Yaani kazi ulitoka ushagu. Hauna chali. Mabwana chana. Hauna chali. Huu ndio chali wako. Eh. Uni chali wako. Uni bwana yako na uni chali wako. So madam, sasa na age yako vile naona tu mko tu wakubwa. Hapa shwali bro. Tulikuwa tunatoa Chameleone bro manze. Hatuwezi unadanganywa. Hatuwezi fanya. Kwa bush hata tukianza sikuwahi pelekwa kwa bush. Kwa bush manze. Sasa unapelekwa kwa bush na bado unalinga. Aneni udem. Check in udem. Kwa sababu mimi hata hapa siji. Tulieni. Kweli nyinyi mnadhani ni akina nani mnadhani ni hivyo? Na wewe ngoja tulia. Cameraman zoom. Nikulize hapa hivi. Who is your girlfriend bro and who is your wife hapa hivi? This is my girlfriend. Na huyu usimjui. Simjui. Funda manzi yangu. Bro manze, you have to grow up manze. Kwa bush kwanza to make the matters worse. Kwa bush atikamini kama huyu ni mgani? Huyu ni manzi yangu na sijui bwana mnasumbua manzi yangu.
Basi huyu. Na yeye anarecord nini? Huyu mtu anarecord nini? Mbona mnanirecord? Mbona mnanirecord? Mbona mnanirecord? Tunakurecord kwa sababu this is mbona mnanirecord? This is evidence. Evidence nini? Mmekuwa mkitufuata. Mmekuwa mkitufuata. Mmekuwa mkitufuata. Mmekuwa mkitufuata kutoka wapi? Mmekuwa mkitufuata kutoka wapi? Mmekuwa mkitufuata kutoka wapi? Wewe tulia kwanza. Kudema sana. Umeriana hizi kitu imefanyika. Mmekuwa ikifanyika for how long? Mwezi moja hivi. Mwezi moja nini? Wewe nini wewe? Nini mbaya? Nini mbaya? Nini mbaya wewe? Wewe nini mbaya? Nini mbaya unakuja na huyu? Wewe cameraman wewe, kwanza usilitie vida. Mbona ananirecord na mbali? Mbona ananirecord na mbali? Mwezi moja anatulia. Mbona mwezi moja tulia yani, tulia, tulia. Kumbe ni ukweli. Ni kweli nini? Ni kweli nini? Ni utoke hapo nini? Ni kweli nini? Ni kweli nini? Ni kweli nini? Ni uongelee hapa mbele. Hakuna kitu umeona. Alafu alafu mnasema juu. Kamera mu kwanza huku. Wewe kamera manu. Cheki sana kamera manu wangu. Cheki. Achana. Nini nini wale pia wanapiga na huko. Tulia. Kamera manu pole mzee. What is your story with this man? Oh, yes, sasa ni mwanaume. Imagine mtu mimi ndo nimemweka, mimi ndo nalipa rent na anunua kila kitu kwa nyumba alafu. Tulia wewe, tulia. Kwani wewe ati Amelia nini na hakuna kitu anakufanyia? Uko na kitu tena huyu jamaa. Huyu ni mtu wangu, usimuulize maswali za ufala. Huyu ni mtu wangu. Huyu hapa basi ni nani? Huyu hapa nani? Huyu ni kazini yake. Kazini yake ni bibi yako ama? Ni kazini yake, mimi namjua kaka kazini yake. Cheki bro. Na mtoto mwingine mtoto. Na mtoto ni wanani? Mtoto mgani wewe, umeona mtoto pahali wewe? Wewe unajuaje huyu ni mkora? Babu, ni haja amekutress hadi amewapa mkipulana hapa bro. Yeah, that is the biggest question hapa hivi. Hapana. Nyinyi mnataka aje sasa? Sisi tunataka kupigana hapa. Wewe bado ni baby mama wako ama ni? Baby mama mgani? Mtoto hata ni brown na mimi ni wa black. Mnajuaje mtoto ni wangu? Check bro. Okay, mimi hata naona nyinyi wote ni color the same. Mimi ni black. Ndio maana chameleon ilinifuata. Mtoto bado ni mnyama, sawa? Uwezi jua color ya mtoto kama hapo 6 months. Uwezi jua mkala ya mtoto, so bro, tengeneza. Wewe mtoto si wangu, na ama ni wako? Ni kazi. Kwani ni wako? Kwani ni wako? Kwani ni wako? Mimi ni brown. Mimi sijui kawe ni wewe, vile umesema ujui kama mimi ni brown ama black. Pia mimi sijui kawe ni brown ama black. Tulia, unajua nyinyi mnanibo kwanza. Unajua kwanza mnanibo. Unajua mnanibo. Mimi mbona mnanisumbua? Hakuna mtu anakusumbua. Mbona mnanisumbua? The truth gani? So chameleon ilikuwa imekutolea shati na imekutolea mjulu. Chameleon ilibadilisha chakala. Ilibadilisha kala. Wewe uliona hiyo mjulu kweli? Tumeona. Mkaona wapi? Tumeona ukitolewa. Mmeona chameleon ama mmeona mtu? Chameleon ni wewe. Sana tajiri aibu bado kinaongea kutoka huku nyuma. Usisonge huku. Kitu gani? Unajua mimi mnaniudhi. Twende. Mnaenda wapi bro? Mnaenda wapi? Acha kunishikilia. Tunaenda kejani ama mnadhani tunaenda wapi? Sipo. Tunaenda kejani, wewe baki na huyo. Wewe kwani unampatia aje mtoto wa brown? Sipo. Bro.
Sawa. Kani, uliniambia tu kweli ya kwamba unashuku tu bwana. Tumete matters worst wana wanakulana ndani ya bush, guys, ndani ya bush. Kai. This is serious. This is so serious actually. But guys, we know that kila kitu itakuwa sawa. Now we are going to do everything to make sure ya kwamba huyu dem amepata haki yake. Lazima apate baba mtoto, lazima ashughulikie mtoto, guys. That's the only thing we can do right now. Only that actually. So, tulia. Najua si rahisi. Tulia tu. Tulia tu. That's the best thing you can do right now, manze. Just ensure that you subscribe, you share, you like, comment. Till we meet again, manze, we just say bye-bye.